mtaona vile nitafanya na hautajua kama ni mimi. Nilisikia harufu ya moshi. Sijui ni ndege ama ni gari, mtu ameshomekea ndani jana. Na kama hamjajua, mimi si pastor, mimi si bishop. Si wananionea? Sababu mimi sitengenezagi title D. Watu wa lands walipitisha nilipoenda kusearch, wakasema iko sawa. Hii title D iliwekwa kwa Kenya Gazette, ikakaa kwa Kenya Gazette, hakuna mtu alipiga. Nimekaa hapa na Railway all those 20 years, hawajaniuliza. Minister moja alisema aachiwe Ng'ang'a, basi umeachiwa. Si mmetangaza kwa Citizen ati niko na bilioni zenyu, kujeni kesho bodaboda. Come tomorrow here. Kuja kesho. Nini? Alikuwa kwa mishuki. Alisema serikali itakungua meno na kuambia ukachukue bidhiri. Si mimi. Me am a man of God. Kisirani Jehu. My blood. You try. Na sina buduki. Lakini mimi ni spiritual controller. Wana Kenya wachana na mimi. Edeni kwa Ben Hin. Chezeni na Ben Hin. Memaliza hiyo. What is this now? Sasa sita ubiri sababu ya watu tukukaa kwa serikali muniteki sinani. Simunifuge mulipita kamiti, nitoke nikiwa mwizi tena. Kama amwezi kutabua hii kasi nimefanya tagu nikiwa na Mkokoteni. Munatabua Kipchoge, amekibia. Munatabua Kipchoge, munatabua ule mtu alipigana gumi. Munatabua ule MP, sijui alipigania Uhuru. Mimi nilitoka na ijiri hii gerezani, mtu ajui kusoma. Na ni mwizi, nikafika hapa leo. Jameni, hata kama mko na wasimu, what is wrong with you? Simuache mimi nimalize kazi yangu. Kuna kitu kinakuja. Namaliza hiyo. Sababu mliogea na mimi nimeogea. Take me where you want.